ba telibe suibwa banani balonji ba ngumu ya tujomba twa tele 50 mwakulu wa chiruba kola yini anshaid fikajilengaku ngumu yeto kwa ka konzubu wajitunga nyeu bafiji kabara matuku ni ngana manaka wa masungula ikala ni chabwa kujadi kabijimba bipia bipia bikala ni chabwa kulombo la batifitu mnafuanka mungula buwa bukelenga bupia bupia buwa Felix Antoine Tseke Chilombo buwa chifungu chibidi chamba kasha. Waka kuchibambalu chakulu anu kuhunzu buwa benjitunga, tumansha ibuwa ni kumukanda muto chala kudi banfumba bakulumpa bamabala, tumansha ibuwa ni kuluseke ekweku nyeu mbajadika buwa ni mijimu ya kubala kwa mpala ahaba, badibikala bafila kumasungula, nibikala ni chabakuba tumatu kukumpala, ni mianda kabidia kujadika, badibasu kushala, bu balomboji ba bakulumpa bamabala ni ababonso bikala bafuma kulichimuna masungula. Bateri baso bateri ba kuna ngakola ini anishaid fikajile nkungumu ya tuyo mbatu atele 50 mwakulu wa chiba tukangula ingumu yetu ni mwanda urumuikala utambula kwa ka kunzubu wa benejitunga mchiba ambalu cha mwishi tumashabwa ni bulongolo jibwa masungla ikala nchabwa kufatula banfu mbafia bafia balombo diba bachi fita muna ufwanka mbula buwa chifungu chibiri cha bukele ngabwa mbakasha buwa Felix Antoine Tseke Chilombo mbwebu buwa patuki tulondai Biosu nibitu ajisha makelela wajitano matu kwa ngondu jikumi angondu mwitano toni mujimwa ja matu kwa ngondu jikumi ni asatu ngondu utujinendeu kwe kalabu ni chabwa kubanga kufila mpala kudi ababadibikala ni chabwa kufila kana mkwasa ya bilo biachima mwenda wabukaleng mu ja matu ku jikumi ni anai Benda bilo na shaka sumbu kikala nchabwa kutata mikanda kabu kabu ni kikala nchabwa kufila faku waku mwenenu fwa mikanda yonsu idibikala babweje kudiaba idibikala nchabwa kufila kana nkwasa. Mujisatu jamatu kwa ngondu jikumi ni atano ni bikala nchabwa kulemika pala ya haba bikala bu nchabwa kulama buwankwasa mishila shilangan. Mujinai jamatu kwa ngondu jikumi na sambo mbu ngondu mitanu nchijimwechi mujiba jachitema toni jiba chenda bivi ki mwikala majiswisha ni chabwa kutu ajisha kudi aba bikala bu bala mampala yabu wakuna mshindu wakufila kana mina nkwasei. Muji sambo mbu jamatu kwa ngondu jikumi ni mwanda mkulu ngondu mitanu nchijimutibika na chechi fajiba jajikumi ni jumwa ni bikala ni chabwa kukangula mpwilu munena na shachisangilu chikala ni chabwa kupesha njila kudibachu ito mnafuanka bamunda mwaditunga bwa kusungula bu ababonsu bavuwa bikale bala mampala ya buku jufila kana jankwasa mubitufa kabu kabu bia masungula ngana a bilo bia chima muenda wabukaleng mujumanishedi didijito biale kudimukalinga Christopher Mboso kodia Kwanga urimwekala ujadika bimpani biyaka na buwase basungula babena ntanda badini jinga ja kufila mpala mkwasa mishishilangana badini chabwa kufile ni bachu itabonsu benza mwabumonsu badini mchumenga cha chinsansa na shikumiso kuya kwetu buwase bikala mudisambu mbu kulisekala nzobamika ya bukalenga ya bachu itamunafuanka wakumuna mshindu wakusungula bobu bantu mkwasa mishishilangana. Amu kwa kakunzubu wa benejitunga kuluseke kutu yunu kwe mchibambalu chakulu musombela mbela bakulu mpa bamabala nyeu mbafunda mukanda urumuikala ujadika buwani mijimu ya kubala bunyi bakulu bamabala bafu mkudi chumuna masungla afu mkudi enze kano kumbufu yunu mbiku wabu katika biji kujadika kwa mpala ya ababa dibaso kulombola bakulu mpa bamabala mbula buwa chifungu chibiri chapukele nguwa mbakashi buwa Felix Antoine Tseke Chilombo nyeu mbatu mbimijimu yi matuku aja semeno kumpala ni chivuchika nukwe mujimanisha jivujito chala kumukanda kudibanfu mbalombori bakulu mpa bamabala buwa kujadika bamwe ndantanda bateri basu ibwani bakunanga bwani bamanya ngana manaka wa bulongoloji bwa masungula ni bujadiki bwa mpala ya bafita bakulumpa mbala bafia bafia kwa kakunzubu wa bakulumpa ba mabala bene mudimu bamula mataji nyeu mbafeta ngana manaka mifia mifia ya nkwachilu wa mudimu kumukanda muto chala kudi kavula mbedi mulombodi wa chimundo wa kalengwa eto ja Kongo wa mwana taja Michel Sama Lukonde tumenshaibwa ni kuluseke ku kabala matuku katikika la jadi kabwani
ulongo lidi bufia bufia mbwani bena mujumu ba mramata di kabaka lakari ba kuata mujumu muji sambombu nasha ni batu adi jampinje u nkwa chiru wa mujumu ni kabala matu kwa nyingana manaka udibi kala bigilu mwakulu wa bena fuachaka fuachaka nisime na anglezi badiba kuata mujumu kujumu watoni kujitanu jisambombu badibi kisha jalimingu nja mulohu mwena kulu ni jumwa mijumu ito adisha ni kulisike ku muka ndeu muto chala kapijibu wakusha adikile bena mujumu ba mramata di buwani badiba tu adisha kukontono na biakana haba badiba fika kumujumu fajiba ni haba badibi kala fika mujumu mululengu wabu fika kumujumu mululengu mbwene kwa mbiluani kwa kuto chala chepo kumukanda wajita baja abadi benza mujumu mujitu kwa jinasha niba mune nchaba kwele kashonyi kakunza wajitu kwa jibu wani kwenye mkwa hata mujumu to muluiji lwa kufingaja bukenji ni bukitu bambula matadi wajitu kwa jakongo wa mungalata muchifafu chini na cha bandundu mvula ya kakushi idimitifu kakulisekeku nye idimikala ikengesha balongeshi bikola akimba manye mwakukulongesha bana nasha mbandundu mwosu musanga nteta mai mula tento mmisesu mikuabu badibikala bachintamana kujikengeji bapete lutatulu abunyi mwakukufesha bana malesona ikanisha wakulongolo ele bana baitonja kwa wata bijimba bikanisha takusemeno kumpala nibikanisha wakulesho moinu nkwe ubu mutkara bumano kufika kundekelu uwachi muni pachacha pamuchifu uikala chabakumisha maya abu anabamuni chabakutunuka mijimu ya kulongesha kwa bana tulasa muchifu minu cha Ituri tumenisha ibu anibiatamu kela kabijiki nyewu mbashandu kabiji chisu mbuchu kwa buchifu ya chifu cha bantu bashabe ya kubungo ndavibu wa bene mioyi mibi ni bene lukuna bajitunga ya Kongo wa mungalata badibike leba lomba kudibanfu mbajitunga mwakutono njisu muluiji luakuma nibu ani mbanga iba tutuka na mijimu mkujadika kwa kulama kwa bantu ni bintu biabu muluiji luakukuba bilenga bantu ni bana bajitunga ya Kongo wa lusani bukulisake kutulondai lumwe lulu vrika lwele patoka kudi chiku mambila chindonda wa bena societe civile wa kuluseka lwa batangi mbao mukalenga jado mwenda pole urimwekala ujadika bwase mubantu mwanda mukulu badi ntombo ja ADF mishibeya ba mamu badibikala banayi ni batato badi fabu banayi famwa ni munganga wa kuluseka lwa lufitadi lwa Pasala Matumbi urimwekala mujimina Tony Mpinjeo kai mwekala mumanyika kuri mwekala usanganye bwanaje bwa mukalenga jado mwenda mpole urimwekala ulomba niwele mutambe kudi mwimanyinyi wankubira abantu n'ibintu bya bukuruseka lwa territoire wa Beni bwa benza kuno mabumonsu bwa kutuma bamishesho abachibangu bekala bendakana mu misesu mishishilangana byonswe bi mu luigi lwa kwele byansa mu mikaba ntomboji ya ADF ilimikala ifangisha benantanda tulu nasha nyungulukilo mulenga kulina lusekeko Pambe lupa mika lwa jitu wanja Kongo wa munga na takule tujunu nkwe u mwama mubula babu wa izalela muji bena Amerika bafile bingu maba filan fulanga kujibene izalela buwa kushebea bena bula budibika babigile ni Palestina mulu iji lwa kushibene ni badibika laba shiba bena Hezbollah tumani shai ni kulu sekeku faji bena Amerika bashima buwani mbima nyika kufila kwa bingu mani fulanga kujizalela anubobu nga yabu wabuka biji kiba jibika laba bikila bena Hamas ni bena izalela buwani baya kujikila bwa kumuna mwakulekele binguma katataka ambasanga nyibwa mujitunga ja Egypt mujibikala munkachi mwa jishintakasha ja miuki mulu iji lwa kufwekesha binguma ni kushadika kushintakasha kwa nginini menja kuteka mchenzelu bwa kufinga jitana mbulonga mmuso mbelo wa bantu kadichi di kushandula kujibaku wa matunga badibwa ja blabaja Afrika nkwani bena matunga mengini bena i Amerika mbena bulunda ni ndunga mune na bana bandunga batafa mumunya bajinenu bwani banushima ni bajiba kebajitalala kalimundankulu mwabutuku bajiba sonsalaba manabaku wabu kubingu Mundu ni kubingoma muluiji lwa kufwekesha mashi abantu bwa kumunabu mwakushadika byabu bidibika laba keba mbya kwiba mabanji amwishi mwabulaba abu kwa matunga bwabobu kushukuruja luibaku lwa abu matunga. Eyo ba wetu twasanga twasikira bala matulu enu kungumu ya tujua matuatele 50 makulu wa chiba chintamana tulijai kajosha. Kwaka kunzu bwa benjitunga ngana manaka nkabala matuku amasungula akufa tule bijimba bifya bifya kulombola bachi fitu mnafuanka mubukelenga bufya bufya bwa chifuko chibiri chambaka jabwa Felix atoa tseke chilombo nyeu bwai kwejibwa hatoka kuji Jean Christophe Mboso koja koja kwanga ni kuluseke ku bifitu mnafuanka bidincha bwa kuji longolola bwa kuyemu mvita ya masungula bwa kukeba buchu munyi bwa kukontrola ni kulombola bachi fitu mnafuanka
amukunzu bo wabene jitunga kuchibamba lucha kulu tumesha bwani bena sena nyeu mbashadi kabwani mijimu ya kubala kwa mpala kwa baku nupa bamabala bapia bapia nyeu babi tumama tukada semeno kumpala ni famoni ababonsu bikani chapa kufila mpala ya bubanfu mbalo mboji ba baku nupa bamabala eyo wa bali manu baka jitunga la ita sankantu wa sikiriba la matule nukungu mu ya tujo mbatu wa telesenkantu mwakulu wa chiba ya leo tumenyina ya pa nushala ibile Betu mekuma na tangu ina betu kena ndaka abansawa na betu unandinga kikongo na kukira kilumbu mchindu betu kubigira benu yao kansina tola betu zibula betu baka ntete mungu fina yao. Na inzo ya kinzonzi kuna benu franzabati kilumbu ya kuvoti, ya voti meza bana kuna natuala ya mbuta mboso kodi ya kwanga ya ndi mesalati ya mbepesa kilumbu ina bakepo na mfumu ina ketua mamvimba mvimba na inzo ya kinzonzi. Bosi na bankindu ina kina kuluta na ndambu antoto enti na mbeto Kongo Demokratik na Sud Kivu kuna bankindu wakanaka bambeni ya M23 mekatuko na kufuwa bantu sambwande ya Yamvimba. Mbote na beno bampangi mutindu belumeba kantangu na kulanda bantangu na beto na ndinga kikongo kanti ya ntete betu kwa kuzibula bantangu na beto na inzo ya kinzonzi. Mboso kodia kwanga mfumu ya inzo ya kinzonzi mepesa kilumbu ina mepo na masa samu na kutula ina ketuama na inzo ya kinzonzi. Kanti luzaisu mepesa ma samu na kutubila konto mtu ina mepesa kumbu na kukubama samu na ntuala na bau baketula ina ketuama bamvula tanu ya mvimba na ntuala ya inzo ya kinzonzi. Beto katuka na disuku ya insi, beto kwenda na disuku ya zulu kuna na kutubia binoti. Baina pona maka, samu na kuvanda bantubidi na disuku ya zulu kuna bametubati. Kilumbu ina pona maka, samu na kuyamba bau na inzo ya bisalu, bamepusa yao tete tete, samu na manaka mutindu ya mekatuka na kubimina. Luzaisu ya imepe sama na inzo ya bisalu ya disuku ya zulu tope sena, samu na baina nyoso bakaka tangu na kuvana na ntwala ya inzo ya sena pi mutindo bantsodolo meka toluta na babizunga konto mutu lendaka na kubaka ndiambu samu luzaisu miso ni kama na mfumu ina kena kuyala ntete. Bantango na beto kena kulandaka na binumeza bankindu kena kuluta na ntoto enti na beto Kongo Demokratik na ndambu ya Kalehe kuna bankindu wakanaka bosi mvita vondaka ya ngolo ba makesa na beto ya FRDC nungaka pi bambeni ya M23 ba mekatuka na kufuwa bantu sambano ya mvimba kanti na ndambu inakuna ya Sud Kivu kuna pi mvita kena kuwakana bosi bambeni kere kaka kanti kintwadi na beto na ba makesa na beto mvita ya hii beto nenda manisa au kina kufanda bumosi pi kingolo mutindu mbura matadi kena kulumba. Na bandundu kuna na kizunga ya bandundu mvula ya ngolo nukaka kuna mesala tiba inzo mingi mesala kukumoka na maza mefuluka ya mesala timpasi ya mvula ina mutinu ya meno kina ba kena kulomba na mbula matadi na ndambu inakuna kutanina ba makanda mingi ba kena kuleka na nganda bima mesala fuluka na maza ba inzo mekota maza bosi bimbevo mingi pele ndaka na kubakama na manima ya maza kufuluka. Kunwa malavu ya ngolo, bantweni ya mingi na mbanza kifumu Kinshasa, bame kumaka kulutisa ntangu na kunwa bamaza ina ya ngolo kanti ya kena kusala Mbo TV, samu na mavimpi na bao mutindu ina kunwaka babima ya mekumaka mingi konto malavu kele na kingolo na yau, bayankaka bakena kutininaka na malavu ina ya bukoko, bayankaka pi kena kunwaka ina ya mundele kanti ya kena mingi mbote mingi ve samu na luzingu ya bantweni ya mutindu ina betuba kanka ntangu na kusansula bantweni na ti zabidilaka sika nangena kunwa malavu ya ngolo, zabidilaka mpisa muna kutanina luzingu pi mavimpi nange mvimba mvimba. Na ndambu ya Senegal samu beto manisa bantango na beto kuna nzetolo ya mfumu Basiru Diomaye samu na kutani na mambo ya Francophonie yani kuendaka na Côte d'Ivoire samu yani kutana na Ouattara Alassane pibu mosi bake na kutani na mambo meta dira Francophonie bemeza bati luzingu mutindu ya kile kuna ya vandaka mambo ya Frac Afrique mutindu bakila ngutubaka kuna kanti kintwadi na mfumu ya insi ya Senegal Diomaye Faye mpi ya Abidjan kintwadi samu
samu nakutani na mambo ya France Afrique samu na bumosi balendaga nakutani na kintuadi mutini na baini na kete ni na kutuba diki Francia ya salaka nzetolo ya Basiru Jomai Fai kuna nantoto ya mbanza kifumu Abidjan. Matono mingi na benyo sume baka ntangu na kulanda bantangu na beto na inda kanti na bunkufi sam beto vambana. Na inzo ya kinzonzi kilumbu ya voti mezabana na ntwala ya mbuta mboso samu na kutanina manaka mutina mikuba malubo kodoso pesa maka bankumbu meso na makanti kilumbu ina betuke zaba nani ketuama na ntwala ya inzo ya kinzonzi. Bankindu na ndambo inti na betu kongo demokatiki mvita mfanda kangolo na ndambo ya kale betuke na Sud Kivu kuna bambeni ya M23 mekatuka nufwa bantu sambano ya vimba bosi bamakesa na betu pi mvita ikede samu na kubatila mtoto na betu. Matono mingi na beno nyoso baka kantangu na kulanda bantangu na betu na inda manaka na betu kena kulanda kana beno bika na bote. Naam, hii ni siku ya 9 ya mwezi Mei ya mwaka 2024. Karibu katika matangazo yetu ya idhaa ya Kiswahili ya TSLS Encounter tangazo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa Kinshasa na ifuatayo ni muhtasari wa habari. Wakati ni kwamba baraza la bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, spika bunge wa zamani na kiongozi wa ikulu ya umri bungeni ametangaza kalendari ya kura katika chumba hicho cha wabunge. Na wakati huo vita vikiendelea kati ya IDF jeshi la Israel na Hamas, meza mazungumzo yazingatiwa katika pande hasimu mjini humo. Na ifuatayo ni taarifa kamili ya habari. Baraza la bunge nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeendelea na limetangaza kalendari muhimu ya baraza la bunge nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika tangazo lililohaririwa na Christophe Mboso Kodi ambaye ndiye mwenyekiti wa ikulu ya umri kwenye baraza hilo baada ya mawiki kadha na huku na bunge walipokuwa kisisitiza kwamba lazima vikao vianzishwe. Wakati huo busara ya Christophe Mboso Kodia imeonekana kwenye baada ya kuareri nyaraka hiyo ambayo imepigiwa heko na baadhi ya wanabunge waliokuwa kwenye chumba hicho cha wanabunge nchini DRC. Kulingana kesi hiyo tunakutana mbunge mmoja mchaguliwa wa mtaa wa Kivu ya Kaskazini huko Masisi ikiwa ni Didier Kamundu alikuwa mojawapo na bunge walioweka nyaraka ya kupambana na kuomba baraza la bunge basi lianzishe vikao. Jamu natuambie ni vipi mpokea taarifa hiyo ya speaker Christophe Mboso. President wetu Mboso Kodia Christophe akiwa president ya kamati la mpito bureau provisoire ameweza kisha juma mzima ya mapambano kati ya komiti lake na sisi wa bunge amekubali kuweza kuanzia tena na kurelance hiyo wanaita processus ya election na installation ya kamati ya mwisho bureau definitif ya assemblée na nationale. Hii ni matunda ya kazi ambayo niliweza kufanya kupitia barua ya mobilisation niliweza kufanyia mabunge wenzangu kusudi tuweze kusimama na tuweze kunyanyua mambo juu kujulisha ya kwamba hatuwezi kubali, hatukubali hiyo blokaji ambayo wanatutia ndani. Ninafurahi kabisa kuona ya kwamba president wetu Mboso ameweza kutumikisha njia ya sagesse na amekubali kujiinclinate kwa hiyo demande ambayo tumeweza kufanya na amefanya ile ambayo tulikuwa tunaomba. Nina pigia aksanti sana media zote ambazo ziliweza kutusindikiza na kwa upekee Tele 50 kwa hiyo ujuzi wake wao wa hiyo kamati yote ya Tele 50 kuweza kutusindikiza ndani ya hii vita, ndani ya hii kumba pour la démocratie, pour le progrès ndani ya nchi yetu. Nashukuru kabisa kwa kazi waliweza kufanya kuweza kutapanya habari hii na hiyo iliweza kutia pression kwa autorité na imeweza kuleta matunda.
Asante sana Didier Kamundu, nikumbushe watu kwamba wewe ndio uliandika kibarua cha kuomba vikao basi vianzishwe bungeni. Na swali linaendelea kwenye mitandao ya kijamii nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, je, marekebisho ya katiba inawezekana? Lakini tumekutana na wakili mmoja mchambuzi wa siasa za ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ashil Kapanga, amesema sio muda wa kufanya mageuzi ya katiba, lakini amekusudia kipengele kimoja ambacho kinaenda kinyume na maslahi ya wananchi. Kwa kweli tumefuata raia akiwa nje ya Kongo, anasema ya kwamba anaweza akagusia katiba. Katiba ni Biblia kubwa sana. Hii Biblia ni ya raia, kwa inapita kwa referendum mbele aweze kuweza kuivote. Kwa kuweza kugusia katiba, uangalie vizuri vipengele kwanza 18 mpaka 20 inatia pale namna kuweza kugusia katiba. Na inapaswa tokea kwa nani? Natokea kwa raisi, natokea kwa raia, 100,000 person, natokea kwa senata, kwa asamble, hata kwa guvernema. Doi wanapasha kuomba katiba iguswe. Sasa, ndani ya katiba yetu, tunapasha juliza maulizo mawili. Nini tunaongezea yenye nakosa? Nini ndio tuongezea ndani ya katiba yenye nakosa? Wala tutaondoa nini yenye nasumbua? Kwa mimi nawaza ya kuongezea mpaka leo hakuna. Kwani yenye iko ndani hatuwezi kuitumikisha vizuri. Ukangalia mambo kuhusu kugabula richesi ya inji haiko sawa. Mambo kuhusu karani kursa ya maprovense haiwezi kutimilika. Mambo mingi ndani ya katiba haitimiliki. Ila ya kuondoa kwangu ni kipengele 217 article 37. Kwani hii kipengele inatia Kongo ndani ya shida. Inasema tunaweza tukapanda kipande ya inji yetu kwa ile umoja wa Afrika. Hii inakuwa shida. Kufuatana vita tunao ngambo za mashariki huku, hizi jirani za tupiga vita, kwani wanajua katiba yetu inaruhusu tu tukapande kipande ya inji. Kwa kwangu mimi binafsi ya kuondoa nile tu kipengele 217. Na ingine vipengele vyote havina shida, kwani hata vikuwe ndani hatutumikisha kama kawaida. Kitu naomba kwa rekomendasyo kubwa ni kuheshimu na kutumikisha katiba yetu. Kwani tukaitumikisha tutaona kama ni kitabu kizuri sana cha kusaidia inji yetu. Ni sauti yake ya Ashil Kapanga, wakili toka ukanda wa Beni. Tumekutana naye hapa Kinshasa. Wakati huo ni kwamba watu saba wameaga dunia baada ya kulengwa kwa bomu lililodaiwa kufanyiwa na uasi wa M23 unaosponsiwa na jeshi la Rwanda RDF. Watu saba wameripotiwa kupoteza maisha katika shambulio linalodaiwa kwa la ugaidi na la uasi wa M23 mfungamano wa jeshi la Rwanda RDF katika kitongoji kimoja nyimboni Kivu ya kusini mashariki mwa DRC hii Jumatano jana. Mkoa huo umeonekana kuguswa na vita hivyo vinavyoendelea kutanda karibu miaka miwili jimboni Kivu ya kaskazini. Wakati huo huo, sherehe imelipukwa risasi ilisikika na makombora masafa marefu iliyolenga ukanda wa Sake mtaani Masisi, ni kilomita zaidi ya 20 kwa mji mkuu wa kitalii Goma, mji mkuu wa jimbo Kivu ya kaskazini. Alimsieta mtawa Kalehe Archimedes Karebwa amethibitisha kuwa bomu moja iliyorushwa na uasi wa M23 huko Masisi iliangukia kijiji cha Kisangati na kuwa watu wa saba, wengine wa sita wakiwa wanajeruhiwa tena kimazubuti. Archimedes alimsieta wa mtawa Kalehe jimboni Kivu ya kusini amesema waliokufa wanawake watatu na mtoto mmoja. Na wakati huo raia wa mtaa Beni waendelea kulipa wasichokijua. Wakati huko raia 8 wameripotiwa kuchinjwa kwa mitutu ya bunduki toka ugaidi wa ADF. Wakati huo hali endelea kuwa hehe katika kanda hilo. Tumekutana na mmoja mchaguliwa wa mji wa Beni ambaye amelaani mauaji haya yaliyofanyika hivi leo, ikiwa ni Elvis Atsongi Akiyaya. Tumekutana naye na alikuwa na haya kuzungumza. Si mambo yametukera kwa siku nyingi sana, na ukaangalia vizuri tumekaa sana ndani ya hiyo vitu. Na wale wote ambao wamepotea tena wandugu leo Mandumbi ndani ya Gumwa Batangi Mbao, tunasema tena pole na tunajiunga nao. Na unajua wakati ambao mambo yanafanyika hivi tulikuwa tumesikitika sana kuona gisi bureau definitive yako nakuwa gisi deja wametia kalamu hiyo itatupermete kufanya kazi vizuri, paske hapo tutakuwa najua nani tunaweza tukaita, nani tuziadresse kwake, paske hii kitu hii legislature yetu tukunataka tupiganishe kwa juu majuu chini ili tupate kuona tunapata suluhisho kwa hiyo mambo. Tunajua kama sio mambo rahisi, lakini tutapigana kabisa kama wabunge
kwa nivo yetu ili suluhisho ipatikane kwa hiyo mambo ya mauaji kule kwetu. Ilikuwa tu kukosa kujua mahali pa kujiadresse. Sasa unajua wakati kuna shida fulani, kuna mahali ambao ukaenda unakuwa wrong site. Lakini sisi tumegundua wapi tunaweza tukajiadresse ili kitu iweze kupata suluhisho kwa umilele. Paske unajua ukaendelea unakuwa na klede mahali ambao haikustahili wende uklede, ndio ilikuwa inaleta shida ndani ya vitu vyote. Hivi tumefikiria kama kwa hii legislature ambayo tuko ndani yake tutapima kuleta masuluhisho na wataona kabisa kama kuna kitu kinaendelea. Kiaya mbunge mchaguliwa wa mji wa Beni. Wanaendelea kusikia taarifa kamili ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya Tele 50. Wakati ni kwamba jeshi la Israel IDF linaendelea kushambulia maeneo mengi ikiwa huko Rafa ilishambuliwa na jeshi huko hilo. Wakati huo Marekani yakisitisha uungwaji mkono kwa Israel. Wapalestina waliojawa na hofu hawakukimbia mji wa Rafa kabla majeshi ya Israel IDF kuanza mashambulizi ya ardhini, licha mazungumzo ya kusitishwaji wa vita hivyo kurejelea tena huko Cairo nchini Misri. Licha ya mayowe kutoka kwa jamii ya kimataifa kupinga shambulio hayo ya ardhini, Israel ilipeleka vifaru vyake katika mji wa Rafa hapo Jumane na wanajeshi wake wakakiteka kivuko kinachounganisha mji wa Rafa na Misri, ambacho ni njia kuu ya kupitisha misaada kwenda katika eneo lililozingirwa la Palestina. Ikulu ya Marekani imelaani kukatizwa kwa zoezi la utoaji wa misaada, huku afisa mmoja mkuu wa nchi hiyo akifichua kuwa Washington isitisha kupelekwaji na uungwaji mkono Israel shehena ya mabomu wiki iliyopita. Jeshi la Israel limewataka raia wa Palestina waende kwenye eneo salama lililotengwa umbali na takribani kilomita 20 kutoka mji wa Rafa. Wa Palestina milioni 1.4 wamekuwa wakijihifadhi katika mji huo wa Rafa, na hali yao ya kutakiwa kuondoka inaleta hofu ya kuongezeka vifo na watu kujeruhiwa. Vita hivyo vilianza tarehe Oktoba mwaka jana wakati wanamgambo wa Hamas walipovuka na kuingia Israel kutoka ukanda wa Gaza. Kwenye mashambulio yao watu wapatao 1,200 waliuawa na wengine zaidi ya 200 walichukuliwa mateka, kulingana takwimu za Israel. Na huu ndio mwisho matangazo haya kutoka idhaa ya Kiswahili. Hapa ni mtasari wa habari. Wakati ni kwamba spika wa bunge wa zamani na kiongozi wa ikulu ya umri bungeni Christophe Mboso Kodi ametangaza kalendari ya kupigia kura ya uspika. Na vita vya ukanda wa Gaza, meza mazungumzo yazingatiwa katika pande ya simu, huko IDF, jeshi la Israel na kundi la Hamas wakiendelea kupambana kila ukicha. Na hundo mwisho matangazo haya kutoka idhaa ya Kiswahili ya Tele 50, tutangazwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Sina la ziada na kutakia kila laheri. Unatusikiza pale Kalehe, Bukavu na Kadutu kupitia Tele 50. Retrouvez toute l'actualité en continu sur www.tele50.cd.